Sisi ni maafisa habari, tumeanza kuona dalili za kuvuja kwa siri za serikali, na hii siyo excuse ya wewe kutotoa taarifa. Siri za serikali zina utaratibu wake. Kama ni barua, ina utaratibu, inagongwa muhuri wa siri. Tumeanza kuona nyaraka za siri zinavuja, na waombeni maafisa habari, wavujishaji tusiwe sisi, kwa sababu kwa bahati nzuri uwekezaji uliofanywa na serikali katika usalama wa mtandao, ukifanya hivyo tutajua. Mmenielewa? Mimi huwa natukana kwenye mitandao, nawaambia vijana msinitukane, mtapatikana. Hawasikii. Juzi akina Fande Misimi wamekusanya mpaka sasa wanafika karibu 80. Mle ndani kuna watoto wa maskini wanahangaika, vijana hali hawana mbele hawana nyuma. Yaani teknolojia ilikofika, uwezo ukatukana mtandaoni afu kabaki salama. Uwezo ukavujisha siri za serikali ukabaki salama, utajulikana. Na leo nasema na Fande Misime yule pale na RPC huyu hapa. Na bahati mbaya wanaowapotosha vijana wanakwenda kuchagua vijana wanyonge wanaotoka kwenye familia masikini, wale wanaohangaika kutafuta maisha maskini ya Mungu, badala waelekeze kwenda kutengeneza pesa, kupata hela kutoka kwenye hatua walionayo waende juu. Wanakwenda kuwafundisha uhalifu. Ukifanya uhalifu utakamatwa. Ufanye uhalifu ukiwa mtumishi wa serikali, ufanye uhalifu usipokuwa mtumishi wa serikali, utapatikana. Sasa nikisema hivyo mnaniacha kule naenda natukana, lakini nishawaambia. Nilisema mimi mapema mwaka jana mwezi wa 10 wa 9 nafikiri, vijana tumieni mitandao vizuri, msitumie mitandao kama genge la kurundika matusi. Hakuna atakayetukana mtandaoni asijulikane. Hawajanisikia mpaka saizi, wameshakamatwa zaidi ya 400. Aliyekuhamasisha kuvunja sheria ya uhalifu wa mitandao hayupo. Umebakia wewe na shangazi yako na mama yako na bibi yako, mnahangaika mahakamani. Waliokuhamasisha hawapo. Mnanielewa vizuri? Sasa wameanza baadhi ya watumishi wa umma nao wanavujisha nyaraka za siri mitandaoni. Msifanye hivyo. Na maafisa habari, mkirudi hapa, nyinyi ndio maafisa mawasiliano kwenye taasisi zenu. Pelekeni ujumbe huu kwa watumishi wote wa serikali, waache kufanya hivyo. Kwa mtumishi wa serikali, ukifanya kosa, cha kwanza unapoteza kazi yako, cha pili una kesi ya jinai. Sikutishi, ndio sheria ilivyo. Haya sisemi ya kwangu mimi, si ndio RPC? Sio ya kwangu mimi DC, sio ya kwangu hayo. Ni mambo ya sheria. Ukivujisha taarifa za serikali, tukiingia tena, siku hizi teknolojia ilivyokaa vizuri, na nataka niwaambieni wale jamaa wale wataalamu wa teknolojia wale, wakipewa bwana, nyaraka hii imevuja, tunataka kujua ni nani, na kwambia dakika 2 hazipiti. Linakuwa ni swala tu la kujua yuko wapi, tukamuokote. Wenyewe wana lugha yao, wanasema tukamuokote. Kujua tu yuko wapi, tukamuokote, tuende naye aende akajibu mashtaka yake. Acheni kuvujisha siri za serikali. Sawa jamani? Na mimi nitasikitika sana siku nikisikia kwamba afisa habari ndiye anavujisha siri za serikali. La pili, tumekuwa na changamoto ya jamii inakuwa kwenye ajenda za ovyo ovyo, hazina hata maana, hazina faida, hazina kipato kwa wananchi, hazina nini. Na sisi maafisa habari tupo. Twendeni tukafanye agenda setting, tuiongoze jamii kujadili mambo ya maana. Mlioko Makete, endesheni mijadala kwenye WhatsApp group, kwenye groups, kwenye mitandao ya kijamii, kuwaeleza wananchi fursa za kupanda miti na kuuza mazao ya miti ya misitu. Waelezeni wananchi fursa zilizopo kwenye ubora wa parachichi ya Njombe, fursa zilizopo kwenye kilimo. Tunakwenda kutekeleza mradi wa mabilioni wa chuma cha Liganga na makaa ya mawe, Liganga na Mchuchuma. Nendeni kawaambieni wananchi fursa zilizoko pale. Tusipowaambia
watakuja wageni kutoka nchi zingine, watachukua kazi za ndugu zangu Wakinga na Wabena. Mmenielewa ndugu zangu maafisa habari? Tufanye hiyo kazi ya agenda set.